Kumurabensi agendrete gutalira chinsemo a oime ya Gusii abarayi kuruwa sorongoro niko bagendrete kwa sababu konyi wa magendero asomo skeruto una atu aliganiro molikito Felix Nyakundi chinkwa na a ochi abarayi wa Nyamira na bagi kaunti ya Kisii awoigoba mwakere mbuya a singe nchokoleta magendero gocha sorongoro wa Gusii na kuchika uchia kubugatera na nere elio kwenikia magendero gocha saba na inchi na bagi kwenikia kwa Kenya nko gendrere na gosuka motue. We want a mortuary. Huko juu kwa sababu mahali ilijengwa iko karibu na mahali watoto wanapatiwa. Hiyo rais ameweka sisi kwa mtego. Sisi ndio wale watu walikuwa hiyo mlengo mwingine. Leo amesema tufanye kazi pamoja. Watu wa Keroka mnakubali? Mumenipa ruhusa. Tufanye kazi na rais. Sasa ile nafasi imetangazwa Your Excellency. Hii walimu, unajua watu ya Kisii, shamba ni kidogo, kitu tu tunajua ni masomo. Hii walimu wakialiko 20,000. Wewe ita sisi kando tumuagie 5,000 tupate pande hii. While you are deputy president, ulikuja ukasema utatengeneza hospitali. Na kweli tunaiona. Governor amesema tuangalie mambo ya soko. Ningependa kuomba ombi moja. Kwa hiyo soko, ukiangalia Keroka lami ni hii tu main road. Your Excellency, I'm just asking for 5 kilometers. Zizikimbia hapo ndani. We want to thank you, Your Excellency, for what you have done. Umetufanyia mazuri na vile umeona mambo ya maendeleo. Leo yanatiririka hapa kama mfua. Na tunasikia vizuri na nilienda kusaidia president hapo kwa sababu najua kuna mazuri yetu. Sasa wameniambia ukileta budget tena nipige yes. Kwa sababu last time niliwauliza wakaniambia nipige no. Ndio tupate barabara hii ya Keroka mpaka Iwacho. Hii ya kona mpaka Ramasha. Sisi tunashukuru kwa sababu ya wewe kuangalia vizuri kwamba chama cha ODM iko na watu ambao mtafanya na wao kazi. Na mimi kama deputy party leader nakubali kwamba wewe ukipata wengi chukua weka katika serikali yako wafanye kazi. Sisi tuko tayari kushirikiana kuhakikisha kwamba maendeleo yako mbele. Na serikali hii yako tunashukuru pia kwa sababu wewe mimi juzi nimechaguliwa kama deputy party leader wa chama cha ODM. Huko na furaha. Rais, sisi tuko tayari kufanya kazi pamoja na wewe. Na wale wangwana ambao umetoa katika chama chetu tutahakisha kwamba wamefanya kazi ya kuhakikisha kwamba amedeliver for the Kenyans.